Welcome back, guys. This is Unfinished, the only place where we get to finish and finish parties. Today, we're talking about online scamming. And on to our next question, which I scam you are, let us know in the comment section at Y254 Unfinished. Kapata pesa pesa kidogo. So, we got money. You withdraw. Again, you invest there. So, you can pay a moral. Yeah, kuendelea. So kwa kuendelea kuweka, ilifika mahali sasa ni 100% profit, of which I'm saying, hapo ndio unafaa kucheck. So hapo sasa ndio niliona, hey, within hours naweza pata pesa, nikamwagia pesa ndani. So after that, yeah, machine zika, system ikaanza kufail, na hivyo ndio pesa ilienda. My IG account was hacked, ilikuwa almost kufika 1,000. But jia pesa, so like, ali the hacker already hacked my friend's account, so like alitumia my friend's account to get through me. So anili offer kazi, nitakuwa nalipwa this amount. The only thing I should have done ni kumpea, like ni change the number ile kwa my IG account neke yake, then the code that will come nieke kwa like ni kani verify. So like, yeah, alichukua hiyo account yangu. I tried ku report, nothing happened. So the only thing I did, nili text, I made another account, nikam text na through my account, nikamwambia nirudishie account yangu. Akasema the only way I can get my account is by paying him. So yeah, nikasema tu acha tuende tu. Mimi nishaiskamiwa. Kwanza sijui kama naweza nikubali ni nitaje hiyo platform ama juu. Okay, kuna platform nyingine hapo iliniscan. Ile ni scam inaitwa InfoCash. InfoCash ile ni scam 1500. By then ilikuwa nga high school. So nilikuwa na njia ya kusakasaka do hivi. Na pia kuna mtu nilikuwa nimetrust sana ndo alini influence kwa hiyo business. So kuingia pale wakanitisha ganji, kutuma na ganji yangu. Mara sijui nisha chase mabiza hapo na onyeshwa balances zangu ziko most. So withdraw hivi, naambiwa mara sijui withdraw like ubaliwi. Sipokuwa ni siku hivi na siku hizi. Kwanza mostly walikuwa na show withdrawal zao ni Tuesday na Thursday. Ikifika hizo madays, kama ni Tuesday unataka withdraw, naambiwa sijui mara pesera, sijui nini. So ilibidi nikaachana nayo hivyo. Ikabidi kanji yangu ikaenda hivyo. So niko na online business fulani, sijui kana zasema jina yake, but tuko naambiwa una invest, una rent machines. So like mimi na boys mtaani tulichanga do over 10k, tukaeka hapo tukiwa na hope yenye inaweza come double ikuje kae kitu kama 25,000, na plus bado hii mpesa hii ni unaambiwa ngati system ina fair upgrade iwe. Unajua majamaa kubongesha kizungu fulani hadi unaona ni ukweli, yani wasiwasa unapatiana tu, wanakuambia fuata hivi code hizi nini, patiana namba ID, ukimaliza unapata mpesa iko zero. Kuna business plan nilikuwa naifanya TikTok, so at least I was earning kakitu. So kuna ubeshi yangu nilikuwa na share na yeye stories kuhusu my business. Then after some time nikamwambia like I've earned this such amount, unaona. So mimi kumwambia hivyo, I thought nyie ndo aliniscam juu siku ana expect like junior tu ndo mimi ushare vitu zangu. So hiyo ndo aliniscam actually. Sasa nimetumia for example kwa sababu okay, hiyo story yangu ya kukamua like ilianza, kuna best yangu alikuwa account yake ilihackiwa hivyo sababu alidanganywa. Kuna hii program ya Anita Foundation inakujanga UTV. So akaniambia ati kama nimesikia like wana promote watu, unafaa kutuma pesa fulani, then una screenshot payment, then una send back kwa kwao, unawatumia unaonyesha umelipa, then unatoa ilikuwa 998 bob like almost 1000, then utapatiwa 20k again. Ilikuwa almost kwa sababu unaona this account is my friend na, but nikajaribu kumcall akupick phone. So hiyo ndio ilikuwa red flag ya kwanza juu ako online na mpigia hataki kushika simu. So I was like, mbona it's like ni kama ananidanganya, mbona hataki kushika simu niongee na yeye nisikie kama ni ukweli ako sure about this thing. So then alikataa kushika, mimi nikaona
acha nimdanganye like nimetuma. Alafu hapo kuna zile screenshot alinitumia like pia ya ameshatuma jo aliniambia nataka nikuonyeshe hii kitu ni legit. Acha nitumie screenshot one zile vitu venye mimi nilitume hiyo process venye iko. Nikam okay hiyo message ilikuwa imeandikwa date na time ilikuwa date 3. So juu mimi nilikuwa na suspect inaweza kuwa ni uongo. Nikafikiria maybe atafikiria kama mimi nimuulize alituma lini, it was on Saturday na message yenye sasa tukianza ku chat ilikuwa on date 15. So nikamuuliza yeye alituma lini akaniambia date 3. So hapo nikakuwa confused kashindo anafikiria je kama mimi inaweza kuwa ni ukweli. Sorry kaenda kwa M-Pesa. Kuna hiyo namba alikuwa amenitumia akaniambia nitume pesa hapo. So jo ile kudelay obviously kama unatuma pesa kwa M-Pesa like ukisha dial number then udelay kidogo you jitoa ndio sasa una start afresh. So mimi nikaona tu ni mdanganye nimetuma akaniambia sawa ningoje like 5 minutes pesa zitakuwa zimetumwa. So like nikakaa the following day nikampigia nikamtext nikamwambia pesa zangu hazijatumwa na nilituma ile pesa uliniambia akaniambia mimi ni muongo sikutuma. Ndio sasa nikampigia tena sasa the following day nikapiga so hiyo dem akaniambia kai Karoni uongo hakuna kitu kama hiyo mimi account yangu ilihakiwa au watu waliniambia hivyo venye vyote amekwambia so pia mimi nikafanya na nikawatumia do from that account yangu ikahakiwa na nivo bishita yangu sikamiwa ili kami design ali okay aliambiwa a join a 300 na 3000 akatuma alikuwa na 58k alafu kuna limit kuna time so mazi alituma alafu alifeel vibaya sana in fact juu hakuna kitu ili happen deo zilienda tu hivyo mazi anyaye nilifeel sorry lakini saa ilienda tu hivyo yeah. There is no way you can earn money yenye hujafanyia kazi yeah you have to work and get your money to avoid online scamming. There's this guy, they email or inboxed me on Instagram, and then they were talking about, I think it was a campaign or an advertisement or something. Yeah. So it's like, yeah, you're looking for students and stuff and stuff. And it's like, yeah, I think I'm interested. And then they went ahead to ask for my details, like name and phone number, ID. So I think where I noticed it's like a scam is when they started asking for my Instagram passwords and email. Yeah, for kutoka hapo I was like, no, I don't think this is right because I'm not supposed to be giving like that much details. So I just reported the account and then blocked them on Instagram. I can't say I was like scam, but I felt like it was a scam. Yeah, so I think when you get to a place where they're asking for like too much of your details in something that you don't really need, like your ID or your PIN or something, you should be able to know that is a scam. Kuna jamaa walitiwa interview ya kazi huko kwa Nairobi sio maeneo fulani Westlands waende kwa kafanya kazi wakaambiwa kwa hiyo kazi unafaa ukuje na vitu kadhaa wakaambiwa ukuje na laptop ukuje na smartphone na wabebe 500 na wabebe suit. So kufika pale kwa ile mjengo ilikuwa an isolated building ambayo ilikuwa haijaisha but ile first floor ni kana kwamba ilikuwa isha iko sawa so wakaambiwa hiyo meeting iko hapo around people like 100 to 500 lakini unajua watu akishaitwa hawezi enda wote. So amefika pale agambua vile mshingi hapa nendeni huko mkae kwanza mjog lakini vitu zenu mnaweza acha hapa chini. So sio ilikuwa wamwambia uvae nini kitu kingine agambua so vile mshafika hapa mnafaa kwanza mtoe nguo muende huko juu mjog kwa sababu hiyo pia ni part of the interview. So akatoa kila kitu. So after some alza kujoga unashuka chini na unapata kuna kitu. For me it was through a Telegram group. They were selling some items, so nikasema the deal was too good, so I niliona sezi achilia. They wana guarantee story na if you pay, then the delivery comes. But once umelipa, now you know Telegram is anonymous. It inavanish hivyo. It was at this time I finished Form 4, so at that time I was so young, like in mind, and I never knew about online scamming. So I ever come across someone and then they were telling me, you're going to post something for us and then we'll be paying you according to the number of views that they come. I had to pay a registration fee.
I paid the registration fee. It was worth 400, and you know, when you finish school, 400 is a lot of money for you. Then, now when I submit the views, they tell me, right now, you have to pay another amount so that we may look at, like, what do you call it? Like, we may review your views. Then I pay again. So it was a repetitive something. Like, they tell me there's an issue, pay this, I pay. So at the end of it, it was on almost 5K being scammed from that scandal and everything. So, kulikuwa na umse ya texting WhatsApp. Alijifanya ye ni dem zungu. So mi nikaona hui ni dem zungu, nikaamua. Hey, nikaona hapa hivi yenye, hey, hapa ni dem zungu, nikaitikia. Hey, akaanza kuniambia, ya ametoka Westi, sijua amepatiwa namba na besti yake. Ati ya nanidai, na such stuff. Sasa mi nikaitikia, nikaamua, hey, saa, tupatane. Akaanza kusema hata kujadi kwetu na kwetu ni huku hivi kino. Ana shangaa hey, mzungu bana kujadi kino bana. Hey, fiti yes kunikuwa nimebambika ni aje. Kidogo kidogo akaanza kuni blackmail, akaanza kuniambia nimtumie pesa. Sijui what happened but alikuwa tu haikuwa kitu poa, si kitu yenye nilikuwa napenda at all. Juu venye alikuja kunionyesha the real person na alikuwa chali, like alikuwa chali, alikuwa ananiambia ye ni Mkenya actually, na ananini tu wasetu. Walikuwa ongea Kiswahili. Sasa nikakuwa like, what? Nini unadumse? Personally, I have never been scammed, but I have stories from friends who probably ordered something online and it was never delivered. Or maybe you deposited some money into someone's account only to get blocked. Which takes us to our next question. How do you think we can minimize the rate of which people are being scammed online? Let me know what you think in the comment section. First, we need to take time to know that nothing comes easy. We have to work hard for everything. There's nothing that comes easy, yeah? My 2 years of living, there's nothing that has come easy. I've had to work hard for everything. So with that in mind, it does not make you pray, or rather, it makes you less prey to being scammed online. So that would be the first thing I'd recommend. I think we can... Tunaweza imaliza tukiungana tu sisi wote wa Kenya. Na I think they need to be exposed everywhere so that you can know the scammers. Because hatuwezi jua wote. I don't think if ni rahisi kueliminate hawa watu juu. Nimesema tu they are very smart. Wako na different ways za kupata watu na pia za kuscam watu. Juu utapata kuna ingine, mtu atakuja akae for more than 2 years. Mtona like, this thing ikona ni real. But after that, akishaona megain that trust in their site, then they end up scamming you. So, sisi sema ni rahisi ku eliminate. It's so hard. Don't try the easy way. It's not recommended. Shortcuts are never the best, so. Ningumu sana juu. Pia ina depend na umejua kama uko kwa njia ya kutafuta pesa, wengine unapata niseme kwangu. Kama niko kwa njia ya kutafuta pesa, hadi nimejiaminia naweza eri ni lose the amount niko nayo, ni gain the most yenye nitakamu. So, kueliminate pia, itadepend na individuals wenye pia watakuwa involved kwa scamming pia. Each and every day kuna another online group inatokezea tu. Kuna online scam ingine tu kila siku. Kasa hii tena bado kuna ingine latest tu bado imetoka. The same tu vile nyenye lihappen ile scandal ilikuwa hii February ya marathon. Bado ingine bado imetoka. So kiunge kwa tuna possibility ka gavenga tenza cyber security network yenye nafuatilia. Juwa utarget specific places, ka campuses na hizi estate places. Au kundo wa utarget. So like wakienda kaizi mashule, ka chuo yangu kwa JKUAT. Utapata hizo magroup, hapo ndo ukamu. Wana influence masi wanaingia kwa hizo group zenu, wanaweza kuwatumia ma messages hizi nini na nini na nini. So gava ikienda kwa hizo group, hizo ma online groups especially za shule, itakuwa hizi kuwapata, itakuwa hizi ku control hizi ma effects za online scams. Okay, first of all, tuseme kitu kama forex, tuseme you engage yourself in forex, inafaa kwanza ukae chini, you learn like forex ina contain nini, like forex ina run aje, before you rush into things, unaona, like ujue tu ina contain nini, like kaa chini ufikirie kwanza hii forex, watu wanafanya forex ina contain nini, how is it, like hivyo tu
Yeah, at least hivyo utakuwa scammed. Watu wanafaa wafanye tu research. Like, kitu ya kwanza, like, tuseme ukisuspect ni kama mse ana kuscam, first atu nizoliza your friends kama venye unaambiwa maybe kama iko legit, kitu yenyewe unataka kuscamiwa nayo, unauliza kama ni legit before you do it. Yeah, una consult your friends. Okay, mimi naweza sema aje, ndio tuche scamming, unafaa kwanza bidii, unafaa kuangalia kama kuna mse mwingine ame earn na hiyo stuff. Ukiona yenyewe inafaa, ina kuna venye ina work, unafaa kujoin. Lakini saa kama ujojua msemi ati kuna msemi profit na hiyo stuff, manze usi join. Yeah, mi kwangu nasema kwanza research. First of all, I think when you encounter an incident is to report the account. I think Instagram, TikTok, Facebook and such platforms have places where you can report, and then the account is blocked so that more people are not scammed. I think we can also be, how do I say? I think it's just okay to verify sources first before you can give them information and stuff and stuff. You can like ask them questions, which will make you realize, hey, this is not a real person. This is a scam or something of the sort. I don't know like which questions, but you can try. But I think reporting them is okay so that you prevent, so that more people are not scammed. Yeah. There is need for people to be educated, and also we as journalists. We are responsible to do that. We need to create awareness because, yeah, the internet is here, the digital media is here. We get information at the click of a button. We are, some of us are even citizen journalists. So it's our duty to educate the masses because the few ambao maybe wanajua such kind of information ni sisi. Unaelewa, not kidogo sana. So the true information iko na watu kidogo, na a bigger percentage of the masses hawana. So wale ambao wanajua wanafaa wa educate, na inaweza fanyika through a lot of stuffs. Kuna njia mingi watu wanaweza fanya. Watu kama nyinyi ambao maybe you've already seen the limelight, si bado, you can set that as a topic one day na mkaelimisha ile audience yenu ambao itakuwa imewatch that, itaweza ku disseminate that information kwamba kuna ABC, kwa sababu the same way na mambo na scamming physically in Nairobi venye zinaendelea, unajua kwa scammed, lakini kuna mwenzako atakwambia nilifanywa ABCD katika mtaa fulani, maybe River Road nini, but ukishaona mtu anakuja hivyo tu, just realize kwamba ni scam, na hivyo ndo mtu mwingine anaambia mtu mwingine, and those how the street learn. Hakuna venye street itaiko katika a four corner classroom ifundishwe about the town venye iko. You just become vigilant by yourself. Kutokana ile experience unapata huku, kutokana information unapata marafiki zako. So si kitu ati peleke paka kotini ati iwe bill sijui nini kuwe na nani, inaweza fanyika. But sasa tukiamua everyone akiwa brothers keeper ama sisters keeper mwenzake. First of all, you should not should be wary. Unafaa you first see the product or service on the ground, so then you pay. That's the only way. First thing, we need to educate people about the online scammers, because I think each and every one of us, if you hear another story of someone who has been scammed, they use a different way. So if these people, they come out and they talk about the ways, and I think most of people will be educated, because these people repeat themselves. It's just that they give it a break, so you think that it has been gone, but they are still around. So we should be on the look. If you've been scammed, be confident to come and tell people, share your story, and people will learn from you, and that I think will be able to eliminate the scammers. I think wasewa uko wenye ame create these apps wale kina Mark Zuckerberg kina au wenye ametengeneza WhatsApp wanafaa tu watengeneze tu a form of computer tu any code to say to us kuna scam hiyo kitu kama hiyo, but I think ndio kitu inafaa fanya. Ama tu watu huku kutu, ama huku Kenya pia kuna wasi wanajonga kukodi na nini. Wakama up, asi wa IT, wakama up tu na kisolution tu, wa discuss pamoja, fanya group discussion.
One of the ways to eliminate online scamming is make sure that you have enough knowledge. Before you start doing something, you know, do some research, ask people, come on, shaifanya this biz and all that, what they got from it, stuff like that. Also remember, if you're doing a business with someone, each of you has to benefit. So if you feel like you're benefiting 90%, ask yourself what the other person is benefiting. It obviously doesn't add up. So just make sure you do your research and take care, please, msikuwe scammed. We have come to the end of the show. Thank you for watching. My name is SK Gitonga. Follow me on all social media platforms. And this is Y254. See ya!